ili uwe wa kwanza kutazama video. Karibu tena katika channel ya Bongo Dar es Salaam TV. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kutoa maneno kwenye wimbo ubaki na beat tupu. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kwa kwanza kupata video yote katika channel hii ya Bongo Dar es Salaam TV. Na jinsi ya kuondoa maneno kwenye wimbo ubaki na beat tupu, utaingia Play Store, utadownload app moja inayopatikana Play Store. Ukishaingia Play Store hapa, uta search app inayoitwa Vocal Remove. Ukisha search hapo, utabonyeza uta search ambayo ndio hii hapa, kama unavyoiona ndio hii ambayo muonekano wake ndio huu hapa, ambayo muonekano wake ndio huu kama unavyoona. Kisha kwa vile mimi nisha download, nitabonyeza open hapa nikuoneshe jinsi ya kutoa maneno kwenye wimbo ibaki beat tupu. Nitabonyeza open hapa. Nikishabonyeza open hapa, nitachagua wimbo ambao nataka nitoe maneno ibaki beat tupu. Tachagua hapa wimbo wote unaotaka. Ngoja nitoe huu. Tatoa huu hapa. Kisha bonyeza hapo. Tabonyeza hapa okay. Kisha bonyeza hapa okay. Wimbo ndio huu kama unavyosikia na vile ndio huu. Kisha nitabonyeza hapa hapa tunakuta hapo. Hapo nakuta hapo. Utabonyeza power on. Kisha bonyeza power on hivyo. Kisha utakuja utabonyeza hapa kusevu. Kisha bonyeza hapa, utakuja utabonyeza hapa okay. Kisha bonyeza okay, utabonyeza hapa yes. Kisha bonyeza yes hapo. Paka hapo utakuanza kutoa maneno kwenye wimbo ibaki beat tupu. Hapo unaweza ukakata ukafanya mengine kwenye simu yako ikaendelea kusevu. Na ukishamaliza kusevu, utabaki na beat tupu. Paka hapo. Asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.